came here, munasema justice for X. I want to ask you people, what does justice for X look like? What is justice for X? What does it look like? Nilisikia mhubiri akisema yule askari ambaye alipiga Rex risasi, tuanze na yeye, si ndio? Ndugu zetu wa IPOA, mulikuwa pale wakati tunafanyia Rex upasuaji. Tunataka kabla wiki ijayo huyo askari akuwa amefikishwa kotini kujibu mashtaka. Kama tutapata haki ya Rex, huyo askari alikuwa na mkubwa wake. Kuna jamaa kule Nairobi ambaye ni kamanda wa polisi anaitwa Bungei. Bungei kwa miaka miwili ambayo imepita ameua watu zaidi ya 200 katika kaunti ya Nairobi. Tunataka huyo kamanda wa polisi anaitwa Adamson Bungei na yeye ajikute kizimbani akijibu mashtaka kwa ajili ya damu ya watu kama Rex. Huyo Adamson Bungei na yeye ana mkubwa wake ambaye ni Inspector General wa polisi, Bwana Koome, na wewe pia lazima haki ikufikie, uende mahakamani na wewe ufungwe. Huyo Inspector General wa polisi na yeye ana mkubwa wake anaitwa Kindiki. Kila siku akisimama ni kutisha wananchi na kuambia polisi waue wananchi jinsi ambavyo waliua Rex. Tunataka na Kindiki na yeye, kama kutapatikana haki ya Rex, Kindiki lazima na yeye pia haki imfikie. Na huyo Kindiki ana mkubwa wake. Mnamjua? Mnajua mkubwa wa Kindiki? Kama tunasema justice for Rex, lazima Ruto must. Lazima Ruto must. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu ambao ni wa Gen Z, ile vita ambayo mnapigana ni vita sawa ambayo sisi wana Azimio na wana ODM tumepigana. Nataka niwaambie, mimi si lazima nikuwe kiongozi katika taifa hili, lakini tunataka tuwe na uongozi ambao it works for every single Kenyan in this republic of ours. Mimi nataka nitawaliwe na mimi na Gen Z, and you have to tell us the sort of country you want to see, and we don't have to be leaders. We are giving this country to you, so you must paint a picture of the country that you want to live in, ile ambayo inafanya haki kwa kila Mkenya. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, tutasimama na nyinyi, tutajiunga na nyinyi, tuko hapa kwa ajili yenu. Lazima haki itendeke ndani ya taifa hili letu la Kenya. Na mimi nataka nimalize kwa kusema, what the people of the Republic of Kenya are saying, hata kama we ni kiziwi utasikia. Mtu asiwadanganye ati anawaita mikutano, sijui anatengeneza committee, sijui anaingia kwa X ama space. Mimi nataka niseme, sisi wana ODM tunasikia vile mmesema. Mmesema Ruto must. Sasa yeye anajifanya asikii vile mmesema. Amesikia ama hajasikia? Mnataka mikutano? Mnataka mikutano? Mnataka kamati? Mnataka nini? Mnataka nini? Amesikia hata akijifanya